Muda mchache kabla kuelekea katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans wakiwalika na Mungu kutoka mkoani Lindi kule Ruangwa, nikupe fakti za mchezo ambao ulishuhudiwa hapo jana. Simba Sports Club wakiadhibu vibaya klabu ya Singida Big Stars kwa mabao 3-1. Nikupe baadhi ya takwimu ambazo zimepatikana mara baada ya mchezo hapo jana. Ni kwamba upande wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, Simba hawajapoteza katika michezo yao 26 ya ligi wakiwa nyumbani tangu Julai 2021 walipofungwa bao 1-0 dhidi ya Dar es Salaam Africans. Wameshinda michezo 23 na kutoka sare mechi michezo mitatu. Huko pia hapo kwa Simba ni kwamba Simba ndio timu iliyofunga mabao 3 au zaidi katika michezo mingi tofauti ya NBC Premier League msimu huu. Wamefanya hivyo katika michezo 10 tofauti. Yaani katika michezo 10 Simba amekuwa akishinda mabao zaidi ya 3. Simba Sports Club hawajapoteza katika michezo 9 ya ligi ndani ya mwezi Februari tangu walipopoteza dhidi ya JKT Tanzania Februari 2020. Wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo 2. Godfather wa Bujumbura hapo jana mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Big Star Singida, Saido Ni amehusika katika mabao 8 katika michezo yake 3 ya nyumbani tangu alipojiunga na Simba Sports Club, akiwa amefunga mabao 6 na kutoa pasi za mabao 2. Upande wa Singida Big Stars wamepoteza michezo yake wamepoteza mchezo miwili pekee katika michezo 11 iliyopita ya NBC League ama NBC Premier League. Wameshinda michezo 8 na kutoka sare mchezo 1 wakiwa wamefungwa michezo miwili ukihusisha na mchezo pia dhidi ya Simba Sports Club. Lakini Singida Big Stars wamepata ushindi katika michezo yao yote 3 waliocheza siku ya Ijumaa katika NBC Premier League, isipokuwa hapo jana tu ambao waliangukia pua dhidi ya Simba Sports Club. Singida Big Stars ni miongoni mwa timu 3 pekee zilizoshinda michezo mingi zaidi ya ugenini msimu huu katika NBC Premier League. Dar es Salaam Africans wakiwa na michezo 9 wameshinda ugenini, Simba Sports Club wameshinda michezo 7 ugenini, Singida Big Stars wameshinda michezo 5 ugenini. Lakini mfungaji wa bao pekee la Singida Big Stars MBLAZIL Bruno Gomez amefunga mabao 5 kati ya mabao 8 yaliyofunga Singida Big Stars kwenye michezo yao 6 iliyopita ya NBC Premier League. Leo uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Dar es Salaam Africans watawalika Namungo Football Club kutoka kule mkoani Lindi. Tuone nini kitatokea na takwimu zitakuwaje. Usisahau kusubscribe na usikae kando na channel yetu ya Eze Info 255. Mimi naitwa King Daddy.